Okay. So make a happen, Abby. The book will turn it on. Apa? Apa mtaweka kesho? Kesho. Apa? Mnaanza na class gani? Oh. So hii leni yote bado. Oh. Oh, So huku mmemaliza? Fine, thank you. Okay, I'll put you up next. Uncle, now, Uncle. Kwa shairi, nimefanya paka roho yangu imekuwa na furaha kubwa.
na mseme na bidii, si ndio? Ndio. Nataka tumekisha kwamba in the next 1 month, kwa mwezi mmoja ambayo inakuja, shuleni itakuwa imeisha, imepakwa rangi, yani hata wewe mwenyewe utakuwa unakuja kwa shule utakuwa unasikia vizuri, si ndio? Ndio. Kama iflo itakuwa watakuwa wametengeneza kila kitu. Hata hii itakuwa international school. So nyinyi wenyewe sasa msome na bidii kabisa. Na mnaenda nyumbani mnaambia wazazi ya kwamba pita Salasya anatupenda. Pigei ndio kusema. Wengine ni photocopy, simesema hivyo? Ndio. Asante sana, Mungu akubariki. Yeah, yeah.